Kwa hivyo sisi hatuwezi kukubali, kama viongozi hatuwezi kukubali. Na mimi kulingana na experience ile tumekuwa nayo kuandamana kule Mumias, ingawaje tulikuwa tunaandamana kama tumechelewa, tutakuja hapa, hatutamwacha, kwa sababu factory ya Nzoia ikienda chini, sisi Western Region mzima hakutakuwa na factory yoyote yenye tunaweza kusema ati ni factory ile inashikilia uchumi ya sehemu hii ya inchi. Sisi tunaomba siku moja kutakuwa na serikali ile itakusikia kilio cha wananchi. Kutakucha siku moja ile kutakuwa na serikali ile inasikia kilio cha mwananchi. Kwa sababu huwezi kutarajia zile factories zilikuwa zinapeana dividend kwa serikali ati leo hii hakuna faida yoyote. You can't explain. Huwezi kueleza hiyo.